Tulia, tulia. Kababa, kuna tu watoto ndio wanapita na mbuzi, hakuna mtu. Hakuna mtu, ni watoto tu wanapita pita na mbuzi. Alafu, suharakisha mama anaweza nipata huku chini. Ona, ebu funga tu hiyo ng'ombe, alafu ukuje tu tuharakisha haraka haraka juu. Achana na ng'ombe ipambane na hali yake. Sasa ni ningojea wapi baba? Nipandeko kidogo. Nipandeko kidogo mwesu wako likanchia. Alafu baba sija kujako na leso. Ugo na shati. Ugo na shati na vesi. Uja baba mina kungoja hata mini kutu ni kumumoto. Enda kanenja kubukamora. Aya. Naku lindi. Leo kimeumana. Toko na mama. Kura simpati. Mada sinipati kuchinga. Arwejino. Utafanya ni kuangukia kwa hapa na sitaki hapa sasa. Wacha tufanye hivi. Twende hapa. Unaona pale. Mimi hadi nimekojua. Hapana. Nimeshakojua. Watu watasikia na ujue. Ndio hapo hivi hapa ni kuruka kwa fridge. Romance? Kuja kwanza tufanyia hapa chini. Romance ni hapa. Unajua mimi mama amenigoja nimetoka tu na mtungi naenda maji. Anaweza nipata kuja baby. Chini. Kuja, agali wewe. Sasa wewe una. Sasa wewe unataka telefoni chingo wewe. Amka hapo basi. Wewe uko na haraka wewe. Wewe ikumi. Amka hapo tufanyie romance kwanza. Sasa tufanyie romance. Ngoja, naanza yako tu hata kumakuja. Chicago. Nasikiaje? Sikia vizuri. Ama hapo tutupate. Usikuse hapo, usikuse hapo. Wapi? Hapo unaweza kupata.
kuti na kuzetele o boko avu kuchaka chaka za. Avise na njara kwe. Inaweza kuwa kubaya sana. Enywe, avanani? Nakulanga simu. Naduwa le mwite mwite. Mwana, wamanga wae? Sina sifi ni nani? Wewe, unipatengi watu wako busy na unaleta hizo vitu zako hapo kwa. Wacha nipitie ango. Niambie kuna watu wanakatanga miti hapo kwa shamba yako. Wewe fanya shughuli yako, wewe umetuona sisi na panga hapa. Ai, na mnafanya nini kwa shamba yako? Umetuona wako na panga. Bebe hii ni panga. Hizi panga. Bebe hii ni panga hii. Hizi panga. Ni nini bebe? Bebe na hii ni panga. Hapana, hiyo hii ni kuni bebe. Hiyo hizi kuni. Bebe ni kuni ama si kuni? Sisi tumekaa tuko out. Sisi tumekaa tu. Na mnafanya nini? Tuko out bana. Tuko out. Tuko out. Kaba baba kuchota. Sawa. Mtu hivi. Nisione mtu hapo. Wewe ujue baba yako na chuma atakuchota. Kwa nini? Panga. Mpaka ungenipatia kama unaonaje? Mimi ningekupelekini. Ulikuwa umekuja bila karatasi. Sadele kubwara bwara buzuri. Nani yani amurengira muzabile karatasi? Mimi natanya twada bila karatasi. Na vele waambenda. Tunatoa. Ama utakuva? Unataka ni undoe mimba nikuve na ungenipe ukimwi. Ayo utaza. Ukimwi tena. Yaani ukiniangalia tu vizuri. Vizuri. Kuna ukimwi ndani yangu. Yaani ukimwi naandikanga hapa hivi huyu mtu ni wa ukimwi. Bebi hata ukiongea hivyo acha tuende bwana. Kwanza tu uko naye. Tuende bana. Watoka bwana. Toka kwa shati yangu bwana. Toka kwa shati yangu bwana. Mungali fanya tu vizuri hata kwa nini mlikuwa mngali hapa? Ndio. Acha tuende bwana. Tuende bwana. Unaweza niambiaje tu siku nyingine? Tunaenda baba. Tunaenda baba. Tunaenda. Tumeshukuru hii uwanja yako. Panda mingi mingi. Panda mingi shamba yako yote hata usiwache huko chini. Tabia wewe usipande kwenu. Bana shamba ndo hatuna. Afia hii tunua sisi sisi ashie. Sisi hatuwezi kununua saizi tutajipanga kwa sababu watoto. Ni wewe bana. Wote ndio ni za watoto, umesema ndio kutoa watoto. Twendeni.